Nenda kwenye sura ya 11 ya Mhubiri hapo sura ya 11. Nataka nikuhamasishe, sio kwamba utoi, nataka nikuhamasishe. Kama kuna eneo gumu ambalo shetani amekamata ni sadaka. Sisi tunaleta hela hizi buku mbili, buku 10. Yaani wale wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mbuzi. Jamaa anasema nataka nifunge biashara yake, hapeleki sadaka ya kitoto. Shetani hachukuagi mahela haya, anachukua vitu vyenye damu, kwa sababu kwanza anakula damu alafu kuna nyama. Sasa 11 Mhubiri mstari ule wa kwanza anasema hivi: tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Utakiona baada ya siku nyingi. Umetupa kwenye maji, maana yake kuna rutuba huko, inarutubisha. Mstari wa pili anasema uwagawie sehemu watu, anasema sehemu 7 hata 8. Alafu anasema maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Hujui. Umetoa sadaka ya watoto, umetoa sadaka ya umaki, umetoa sadaka ya ujenzi, umetoa sadaka ya shukrani, umetoa sadaka ya nini. Huwezi kujua sadaka ipi kati alizotoa italeta majibu kwako. Maana unatoa sadaka kama mbegu, utoi sadaka kama unatupa. Unatoa sadaka kama mbegu kwa sababu huwezi kujua. Hasa anasema uwagawie watu 7 au 8, maana huwezi kujua. Niruke pale kidogo mstari ule unaofuata wa 6. Wa 6 anasema hivi: asubuhi panda mbegu yako, wala jioni usizuie mkono wako. Anasema kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafanikiwa sawa sawa. Asubuhi umepanda na jioni usizuie panda. Alikuwa anazungumza Mhubiri, mwandishi wa wasomaji wa Biblia kwenye historia, anasema ni Suleiman anatoa mambo haya hekima. Akasema nimejaribu kila kitu, maana nilikuwa na hela sio za kawaida, nilikuwa na utajiri, na Mungu alishasema hakuna atakaye kuwepo kabla yako au baada yako, hakuna mwingine. Ni mabilionea wa sasa hivi cha mtoto huyu alikuwa balaa, yaani alikuwa nao vya kutosha. Sasa anasema nikatia moyo wangu nitafute chochote ninachotaka, napata, sinazo. Lakini anakuja anazungumza kwenye kitabu hiki cha Mhubiri, anasema nikaona mambo yote ni ubatili, ni sana kujilisha upepo. Jamaa anazungumza vitu vikubwa. Huyu ndio anasema asubuhi panda mbegu, jioni usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi itakayotoa, hii au hii, au kama ni zote zitatoa sawa sawa. Sadaka uliyotoa kwa watoto, sadaka uliyotoa kwenye ujenzi, sadaka uliyotoa kwenye umaki, sadaka uliyotoa ya kawaida ya Jumapili ya kwako kumshukuru Mungu umemaliza mwezi. Huwezi kujua ipi yenye matokeo. Endelea kutoa, usichoke. Maana kwenye sadaka mioyo ndio huwa inanyong'onyea.